1, 2, 3, let's go! Hey guys, habari, karibuni kwenye channel yangu. Naitwa Marie. Kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, usisite kubofya kitufe kilichoandikwa neno subscribe hapo chini chenye alama nyekundu, na pia kama wewe ni mwenyeji, asante kwa kuwa nami mpaka kipindi chochote. Watu tunaongelea kuhusu kila kitu kinachohusu urembo kwenye channel hii. Kwenye video yetu hii ya leo naenda kuonyesha jinsi ya kufanya protein treatment. Yes, protein treatment. Ni muhimu sana kufanya protein treatment, haijalishi una natural hair au una nywele zenye dawa, yani relaxed hair. Ni muhimu kufanya protein treatment japo mara moja kwa mwezi au mara moja kwa miezi miwili. Hii inafanya nywele zako ziwe zenye afya na kuepuka matatizo mbalimbali ya nywele kama vile nywele kuwa zimefubaa, kuwa na mba, nywele kukatika, nywele kuwa na rangi isiyoridhisha. Yes, yote hayo yanaweza kusaidiwa na protein treatment. Kwenye protein treatment yetu hii ya leo ina vitu vinne. Nimechanganya ndizi, mtindi, Greek yoghurt, asali na mafuta ya mzeituni, yani olive oil. Tunaweza kuelekea kwenye video kuonyesha jinsi naenda kuwatengenezea. Unachoenda kuhitaji ni ndizi yako mbivu moja, asali, Greek yogurt na ni mtindi jamani, na mafuta ya mzeituni au olive oil. Utaenda kuweka ndizi yako kwenye blender, kisha utaweka vijiko viwili vikubwa vya Greek yogurt. Utaongeza pia na asali vijiko viwili vikubwa. Ukishaweka asali vijiko viwili vikubwa, utakuja kuweka vijiko viwili vikubwa vya mafuta ya mzeituni au olive oil. Kisha saga mchanganyiko wako mpaka utakapokuwa umelainika na unakuwa hauna mabonge. Na hivyo ndivyo mchanganyiko wako utakapokuwa unaonekana. Tumia protein treatment hii. Kwanza nitaenda kuosha nywele zangu. Yes. Naenda kuosha nywele zangu na shampoo yangu ya Mega Growth, ndio naitumia siku zote. Alafu nitarudi tutapaka protein treatment yetu. Leo sifanyi pre-poo sababu naona kama nywele tayari zimejaa mafuta sana, kwa sababu nilikuwa nimezisuka. Kwa ile kupaka mafuta tu kwa juu, nywele zinakuwa zimejaa mafuta. Kwa hiyo hatutofanya pre-poo, tutaenda tufanya shampooing moja kwa moja. A few minutes later. Kama ulivyoona nimemaliza kuosha nywele zangu, bado ni mbichi. Kwa hiyo zikiwa mbichi hivi ndio tunaenda kupaka treatment yetu. Yeah. Nanuka lakini itabidi uzoe. Unachukua kipande kidogo, unaanza kupaka kuanzia kwenye mizizi hadi kwenye mwisho wa nywele.
Ukishamaliza kupaka kote, unatumia deep conditioning cup kama unayo, au mfuko kama ulipo unaruhusiwa na unao, unaweza kutumia. Mimi nitatumia kama kawaida, natumia hii hapa. Sijui inaitwaje kwa Kiswahili, na najua inatumika kufunikia vyakula. Ndio tunafunikia nywele zetu. Ukishamaliza kuweka nani hapo vizuri, na sasa napenda kuvaa satin bonnet yangu, au utafunga kitambaa kama unacho. Alafu nakaa nayo kwa muda wa dakika 45, lisali moja au nusu saa. Ila mimi nitaenda kukaa nao na saa moja nzima. Alafu kimaliza tutakuja kuosha na maji ya baridi. 1 hour later. Kama unavyoona ndo nimeshasuuza nywele zangu. Zipo tayari sasa, na nitapaka mafuta, nitafunga mabutu, alafu nitaziacha zikauke. Mpaka kufikia hapo nimefika mwisho wa video yangu. Asante kwa kutizama mpaka muda huu. Usisite kusubscribe kama hujasubscribe bado. Like, comment, share na marafiki zako. Vyote hivyo. Kwa kusema hayo, mpaka kwenye video nyingine ijayo. Kwaherini.